Azimio Raila Odinga sasa amesisitiza kuwa yuko tayari kuendelea kuongoza wafuasi wake kwenye maandamano kama walivyopanga hadi serikali ya Rais William Ruto izingatie matakwa yao. Haya yanajiri huku jiji la Nairobi miongoni mwa majiji mengine yakisalia mahame baada ya Wakenya wengi kuhofia usalama wa biashara zao. Samia Dika na maelezo zaidi. Maandamano yalishika kasi Jumatatu ya pili, hali ya tiati kishuhudiwa jijini Nairobi, huku Wakenya wengi wakisusia kuingia katikati mwa jiji kwa hofu ya uharibifu ulioshuhudiwa Jumatatu iliyopita. Akiongoza maandamano, kinara wa Azimio Raila Odinga amesema maandamano ya Azimio yataendelea kila siku ya Jumatatu na Alhamisi hadi serikali ya Rais William Ruto itakaposhusha gharama ya maisha na kuangazia matakwa yao. Wana Azimio, tunaendelea. Wapende wasipende, bei ya chakula irudi chini, sio? Na saba ifunguliwe. Unaunga mkono? Asante sana. Ni usemi uliungwa mkono na baadhi ya viongozi wa Azimio walioandamana naye Odinga. Niambie hawa, sisi hatubanduki, sisi hatutarudi nyuma. Na wakimgusa baba, zote tutatokelezea. Lazima bei ya unga ifanye nini? Ishuke. Sisi tunasema, baba akisema kesho tuende, si tutaenda. Na tunasema, bei ya unga ishuke chini, ishuke. Isiposhuka, wale washuke chini, si washuke. Haya yanajiri huku mji wa Kisumu kisalia mahame, huku polisi wakishika doria katika barabara kuu za kuingia jijini, taswira tofauti ikishuhudiwa katika maeneo mengine kaunti ya Kisumu, ambapo polisi walikabiliana vilivyo na waandamanaji waliokuwa wamejitokeza kwa wingi kuendeleza ajenda za maandamano ya muungano wa Azimio. Karo imepanda. Hata mimi mwenyewe niko na watoto wengi, lakini nimeshindwa kubai unga. Kwa hivyo tunaomba Bwana Gachagua na President Ruto wakae mpole, waone vile watu wanaweza saidika hapa Migori. Sina atusikishie maisha, tumechoka. Kwenye kaunti ya Migori, watu wawili wanaendelea kuuguza majeraha ya risasi baada ya polisi kuwafyatulia risasi wakati wa mapambano kati yao na waandamanaji eneo la Rongo. Tukirejea hapa jijini, baadhi ya wanahabari wa humo nchini na wa kimataifa wanauguza majeraha baada ya kuvamiwa na waandamanaji na kupoteza vifaa vyao vya kazi, huku wengine wakishambuliwa na polisi. Samia Dika, Lookup TV. Na mhuko haya kijiji.